So some people are really trying to be part of this Justice for Chira. Yeah, but there's no room for that. Anyway, kesi inaendelea, it is still on. By next week, we'll give you an update of what's happening. But for now, vitu ziko very private. I know some people are very concerned about what's happening. In a minute, nimewamiss pia watu wangu hapa. I'm doing quite well, Tata. It's just a wonderful morning. We thank God we are alive, sindio? So good morning, wherever you are. Suzy Mambo. So guys, tap, share the live show. Thanks for the gift. Wala mmetuma. Unapa mumenyamusha na roses. I don't know where you are watching from or whatever you are going through, but I just want to wish you guys a blessed day. Nikulizobi dance, so rechide mifikia wapi, just curious. Yeah, so far so good. A lot is happening on the ground. Justice for Chira is going on. Wow, Suzy Mwesh, thanks for the gift. Yeah, Justice for Chira is still on. Apparently, I've been there personally. I know the process, I know what's happening, and there are some things that I cannot mention here. Nimeona watu wameonyeshana ma pictures, some people have been displaying very sensitive information, but ole wao. Niliambia watu ukiwa nini concrete evidence, endeni pale DCI mpenieni the information. So for now, we are keeping things private for now. I know you guys will like to know every single step ambayo inafanyika, but watu wamekuja na porojo. You know some people, they just want to be, they are forcing to be part of this movement at the last minute after everything is going quite well, and they are trying with any means possible to say that they want justice for Chira. The good thing is that internet never forgets. The same people ambao walikuwa wanampiga vita, no, the same people right now, they want to say that they want to join the team. Anyway, ole wao. So yeah, so we are on. And we're not relentless in this. Everything is gonna be well. You know, some people, they want to bring confusion, they want to be part of this thing, but we don't work like that. Uliuza nani aliuzia wakuja niambie. So wale mwenye aluziwa kuja aseme. So huyo nao mwenye alipeana kuja aseme, alipeana ngapi? So you know, I really respect that lady, and I don't want to get in a very stupid argument with her. I really respect her. Yeah, mwenyewe pia, she called me, nakasabidan, whatever I'm hearing, police, they are not the word from my mouth. Nikasema ni sawa tu. So some people, they're really trying to be part of this Justice for Chira. Yeah, but there's no room for that. Yeah, anyway, kesi inaendelea, kesi it is still on. By next week, we'll give you an update of what's happening. But for now, vitu ziko very private. I know some people are very concerned about what's happening. Good morning, Kamami.
yeah, many people are concerned about story ya Chira imefika wapi. So saizi hao wenyewe walikata justice for Chira. Saizi wanajifanya that they want justice for Chira and they are trying to come up with a game that they want to tarnish Maina. Mimi sina, mimi hata uniambie mimi ni malaya, mimi ni muizi, I don't care, but I do mean the same people walikata justice for Chira. Saizi wanaanza kujifanya, oh we want justice, oh we have the evidence, because they want to be relevant. But so far case ishafika mbali and there's no room for them. Lil Mine, mambo my junior mate mkwaje. Yeah, so guys, uzuri we have been here and you guys you have been watching this. That woman only gave like 8 t-shirts. Bado ilikuwa na watu 5,000. So wale wenye wakukua nayo walisema that Obidan will want a piece of that. So ningawapatia bure. Na kitake hizo t-shirt zake 8 naweza mrudishia pesa yake. Yeah, so mbona Chuseni akasema DCI walishasema hawezi kama Ezekiel. So mambo ya kushika watu, DCI they'll do their part. Yeah, so watu wamesema kesi ya Chira imeisha, bado haijaisha. We are still on justice for Chira. We'll never lose focus. I know some people will trigger me and give private information about what is happening, but I'll never speak. Yeah, so we'll never speak on this. Yeah, so mtoto ambaye kuna any evidence send it to DCI. DCI wamefanya party yao, wako like, you guys don't know DCI, usikai cheza na mambo na mtu amekufa. So the same things watu wanaongea hapa, sijui mbona wasiende pale DCI wapeane the same story. Fake law mambo. Yeah, so justice for Chira guys, we are on. Vitu zimeenda very far. I'm very happy, at least. Yeah, so far very soon we'll have our final report. I've been waiting for that day to ambiwe, this is our final report. So, saizi vitu disewa wanafanya, vitu I cannot come and speak here. Yeah, the truth will be out soon. So wenye wanakuja hizi na story walisema wakafanya, if they really want to help that boy waende kwa DCI wapeane hizo information, if they really want justice for Chira. Fetlo nilikusalamia jana kwa pikipiki, unanikumbuka? Yes. Shaniz, wataka one call? Mulipata mkwa nani kwa club? Hizo ni FDCI wanajua. Yes, namba Chira kuna mtu mwingine. But sasa, vitu kama hizo pia, you know, all this kind of information pia zinaweza funga mtu, if you don't know.
utakuja ndio ambaye tu approve na mbeko na mtu mwingine pia hauna haujui. Yes, and we just want to know the truth. Kuna wengine pia wameharibiwa majina. Kuna wengine pia wametukanwa na history zake, at least pia itakilia jina za watu wengine pia. Na mimi ni mtu mwenye I really respect people heshima ya watu. So najua kesi kisha pia ita wale ambao waliharibiwa jina itawasafishia jina, wale ambao pia maybe walipatikana makosa tu serikali itachukua mkono wake sasa. So watu wengi wanatumia historia tira kuharibia na jina ama to revenge. Because hatujapata one final truth what really happened that night. So this of farm tumwanajua what happened, ni tira mwenye anajua what happened to him. But mimi nashanga naingia hapa. Mimi siziingia nianze kufanya hizi argument za huyu alisema, huyu alifanya, huyu alikuwa, huyu alifanya nini. No, you don't do that. Wale watu wote ambao wanataka justice ya kweli, sasa wangu kwa DCI wameandikisha statement. Yeah. Hii story ya kutukana wengine wako na vita tangu kitambo. So they want to say huyu alifanya, huyu ndo ali. Hapana, you don't do that. Sema these are final results. Sitatangaza. Ndaita watu wa news, watu wa NTV, watu wa Citizen wakuja wapatie report. I know you're the truth. Yes, Becca, but kuna mtu mwingine siziongea hapa online. Hizo story mtu akuje aniambie nilifanya hivyo na hivyo. But hizi ni people that are really trying to get relevance sasa hizi. The same people wenye walikata justice for Chira. The same people sasa hizi vile kesi ishasonga, we have progress, they want to fit in. The only way that they can help on this case is by going to the DCI waambie hizo vitu. Hizi story mingi, I will never respond. Rajia wa sawa na mbwajia ubidana chokozo ya kuja responda tukani ya watu. That's not my style and I don't address people. Kuna watu wenye si level yangu na pia kukuja kuanza kusema ni nani ni hapana. I don't do that. So mbona leo mtu akuja aseme we don't want this tena kesho we want this? No, lazima kuwa na msimamo. And one good thing about mimi kwa na somo moja, so nilipiga vito bidana, wachana na justice for Chira, wachana nayo, na waste your time, let the boy rest, we know it was an accident. Mbona sasa people they want to join the last minute? But mimi sijawakazia, what they will do ni waende pale kwa DCI with all those evidence na hizo pictures. Waende wa nini? Waende wapeleke DCI, hivyo ndo watasaidia kwa hii kesi. Lakini kwanza kusema huyo ndo alifanya. What you do ni mimi, I'll never open my life kwanza kusema huyo siku aliuliwa na huyu ndo alihapa. And I don't do that. I'll never do that. Kuna excuses zingine pia zinakuja hapa na shangaa watu wekwaje. Namba yenye iko online kila mahali, tena walituma pesa, walikuwa wanatuma pesa kwa namba gani? This is the same number. Anyway, excuses zingine kama hizo mimi unashangaa sana. Namba iko kila mahali. Weekend nafaa kwenda kukadol shosho. Ndio nataka kwenda mimi Kiambu saa hizi. So hizi evidence ambazo wanataka kupeana shosho, si DCI. Shosho hata kisikia hizo vitu, yeye zienda aseme huyu niliambiwa na huyu ambaye mwenye iko na the first hand information. This year they deal with first hand information. Obange hai ni aje? Obange sawa na kupandisha. Kama alipeleka ni sawa, kama kupeleka ni sawa.
Yeah, I know, people, watu wanataka sana tuongee vile kesi inaendelea. I don't know who is watching, who is following up on this thing. But, flapper mambo. Vipi bana? Bwa dela, sasa. Sasa bari ya leo. Sheniko bidana, are we allowed to visit Chira's grave? Yes, if you want to go and visit the grave, feel free. Unazenda palo peleke maua. Abidani, niko na swali. Yeah. Yes, Obange. Obange, yes, nakusikia. Hello? Eh? Abidani, nakusikia. Obange. Yeah, nakusikia. Niko na swali. Yeah. Niko na swali, nauliza. Mbona hii mambo ya Chira sasa saizi unalita confusion iko kwa nini? Nauliza tu kwa jililisikia jana ule jamaa amesema hata wewe sasa utolee kwa hiyo kesi vitu kama hizo. Huyo nani aitwaje huyo? Jana.